هذا شيء برزيل الحمد لله سكوتلاند الحمد لله نشكر mtoto wenu kaoa الحمد لله kaulewa alhamdulillah tumepata mkuu ما شاء الله بركة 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 ناصر الدنيا كاجا ما شاء الله ما شاء الله الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك ليني juzi ile Jumamosi ile tulizungumza leo ngapi leo ishakuwa 7 ما شاء الله leo العقيقة لي الله يبارك الله يبارك الله يبارك الشيخ الرئيس يقول فيها 45 دقيقة ستتوشع ايه ان شاء الله ويفanya 45 lakini Allah tanjalie tufanye aqal lakini yeye mnapendekeza nini Sheikh Nasr sema haina shida 40 خذ يلا خذ يلا خذ يلا tunapangiwa wakati hapa na mashekh الرحمن الرحمن وبيانيس نعم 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 كاجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم sasa mnaisikia. Naam, ikhwani, kwanza nafikiri wale ambao wamekaa pembeni sogeni karibu na kukaeni kwa safu, inshallah kheri itapatikana. Tafadhali. Najua kidogo sogeni nafasi hapa hivi hapo tu ndio mbona kukaa. Maana kabisa. السلام عليكم السلام عليكم شيخ سيف بن سالم بن خميس. السلام عليكم شيخ، كيف حالك؟ طيب. unaonyesha hajapata nani Speaker hajapata mitandao yake haijakaa sawa. Iweke hapo bila Khalid ametafuta mtu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وصفيه من خلقه وحبيبه. إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين. إخواني في الله, tunakushukuruni kwanza kwa kujitokeza katika muhadhara wetu wa leo inshallah, kuja kuwasikiliza mashehe wetu, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu katujalia khairi na baraka. Mashehe wengi hapa wamehudhuria kiasi kwamba najisikia raha katika nafsi yangu, nafikiri na nyinyi vile vile. Kwa hiyo karibuni sana. Moja kwa moja inshallah tunakwenda kuanza mhadhara wetu, lakini kabla ya hapo kwanza tunataka kuwakaribisha mashehe wetu inshallah wajiintroduce wao wenyewe kwa muda mchache sana kabla ya kuanza mhadhara wetu, kuwapa wahusika wahadhiri ambao tunakusudia jioni ya leo inshallah. Kwa hiyo inshallah nitaanza kwa Yamin inshallah. Naam, falyatafadhal mashkur. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. kweli nataka kujitambulisha kwenu ndugu zangu. Kama anaitwa Abdul Wahid Abdullah Muhiddin kutoka Milton Keynes, lakini wengi mnanifahamu inshallah kwa sababu tuko pamoja katika harakati hizi. Basi inshallah nakutakia kila la khair inshallah. Barakallahu fikum. Naalim. Ni Muhammad bin Hashim Riyam, nimekuja na mashaikh hapa kutoka Maskashi. Tamam. Inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee wenu anayekupendeni sana bila kiasi,
si shekhe Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi. Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi. Nimezaliwa Zanzibar, alhamdulillah rabbil alamin, na nimerejea Oman 1979 nimerejea Oman. Niko Oman inshallah mwanafunzi mpaka inatoka roho yetu inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na sisi. Allah tukubalie amali zetu, atusamehe makosa yetu, atustiri aibu zetu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tukabuli na jamia. Amin ya rabbi. Sizungumze sana inshallah, baadaye inshallah tuzungumze inshallah biidhnillah. Asante, barakallahu fikum. Tafadhali Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni ndugu yenu anayekupendeni sana bila kiasi. Kilillahi subhanahu wa ta'ala, Rashid ibn Muhammad ibn Slim al-Shukeri. Ni mzaliwa wa mkoa wa Rukwa, Sumbawanga, Posuta Tataitu Kalesa, na nimerudi Omani mwaka 82. Toka pale hadi leo na nipo Omani. Imani, amani, mkono kwa mkono hadi peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iko haja ni introduce kwa Vizuri. Sunna nitakujua inshallah khair. Mimi ndugu yenu Nasr bin Harb bin Nasr al-Jabri. Tayib, nizaliwa Zanzibar na nimekulia Zanzibar maisha yangu yote takriban, elimu zangu kila kitu, na alhamdulillah tuko hapa na nyie. Nimehamia London kwa kutafuta maisha biidhnillah. Alhamdulillah niko na ndugu zangu saa zote katika hidma zote, mikusanyiko mingi, mashughuli mengi, fikra na mawazo na jitihada. Kwa hivyo mimi ni mtumwa wenu, nipo pamoja nanyi inshallah. Takbir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Muhammad Hassan Ali, mzaliwa wa Tanga. Nimesoma kwa Sheikh Muhammad bin Ayub na Khamisi al-Kamali. Baadaye nikasafiri kwenda Madina Tulai, nikasoma kule. Baadaye nikaja hapa Uingereza nikasoma. Ni katika watu walioshiriki katika kuasisi kituo hichi. Karibuni sana. Nafikiri kwamba mko zaidi ya nyumbani. Kuliko nyumbani. Jazakallahu khair. Jazakumullahu shukran inshallah. Mwenyezi kwa introduction hiyo inshallah. Na sasa biidhnillah taala tunakwenda kuanza muhadhara wetu, na mhadhiri wetu wa kwanza ni Sheikh Rashid al-Shukeri inshallah. Barakallahu mashkura. Kabla nipane hiyo sio clear zaidi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Sisi hivi zote mbili. تفضل شيخ. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تسمي آمين. آمين. اللهم علمنا ما ينفعنا. آمين. وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. وإني لأحييكم بتحية الأمن والأمان، تحية أهل الجنان وتحيتنا أهل الإسلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kama ni wageni wenu, na neno la wageni kidogo litakuwa lina ukasoro kwa sababu mmetufanya tuhisi kama ni wenyeji. Kwa hivyo tunahisi kama tupo nyumbani kwa ukarimu wenu, kwa bashasha zenu, lakini pia kwa upendo mkubwa ambao mmetuonesha. Mwenyezi Mungu atakujazini kwa hilo
jannatul firdaus bila hisab. Tuseme amin. Na kwa hakika leo njooni tuishi na dawa na tiba ya matatizo ya maisha yetu yote. Laiti kama tutazingatia tiba hii na ponyo hii na dawa hii, basi na uhakika usiokuwa na shaka, kama tiba ilivyokuwa haina shaka, basi mambo yetu mengi yatakaa sawa, yaliyoharibika yatatengemaa, yaliyotatuka basi yatatengemaa vile vile. Na kwa hakika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni Qur'ani, tukikizingatia kwa mtazamo wa undani, kwa mtazamo wa tafakuri, tutajua kwamba ni kitabu ambacho kinajiamini sana. Ni kitabu ambacho kama utafungua ukurasa wake wa mwanzo kabisa, utakuta kwamba kuna sura ambayo ni Fatihatul Kitab, ufunguzi wa kitabu. Ni kana kwamba wewe unapotaka kuingia katika simu yako, basi kwanza uanze kuingiza kalimatu sir au secret code ili uweze kuingia ndani ya mafaili ya simu yako. Na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile kina Fatiha, ufunguzi wake nao ni Al-Fatiha. Kwa hivyo lazima kwanza uingie ili uanze. Cha kuzingatia hapa ni kwamba katika ukurasa wake wa pili moja kwa moja, kitabu hichi kinakuja kutueleza na kusema Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim, dhalika alkitab la raiba fihi. Hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona kwamba ni kitabu ambacho kinaanza awali ya kukifungua kinakwambia unasoma kitabu ambacho hakina shaka. Tahadhari, usiingize shaka katika kile ambacho muumba amekwambia hakina shaka. Ni kitabu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshtakia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika enzi yake. Yupo katika wakati alwahi yatanazzal bilwahi, Jibril alayhi salam akiwa anateremsha maneno ya Allah yaliyo matukufu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu hawa wameihama Qur'ani. Sijui Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama angefufuka akatuona sisi angesema nini? Na Qur'ani hii ambayo isiyokuwa na shaka ndani yake ni kitabu cha kutuletea sisi furaha, kwa sababu jumla ya aya za Qur'ani zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho zinakwambia usipofanya hivi basi onja hichi. Allah mtukufu anapotuambia Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuteremshia Qur'ani ili usumbuke, ili upate tabu. Kwa hiyo ni kitabu ambacho ukirudi katika kuiamini Qur'ani kwamba la shakka fihi, la raiba fihi, basi bila shaka kitabu hichi kitakufanya wewe uwe mtu wa furaha. Kwa nini unasoma Qur'ani lakini bado una dhiki, bado una shaka na la raiba fihi, na unaifanya raiba fihi? Subhanallah. Kile ambacho Mwenyezi Mungu Mola aliyeumba ardhi na mbingu saba anakuambia ni kitabu ambacho hakina shaka, kitakuletea furaha, unaingiza shaka yako, na natija waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ndio maana nikwambia Qur'ani inakwambia ukikataa hichi basi onja kingine. Qur'ani inakwambia hivi,
inna hadha alqur'ana, na unaposoma aya hii kumbuka kwamba ni kitabu ambacho la raiba fihi, hakina shaka. Sasa hicho ambacho hakina shaka kwamba kwanza ilitakiwa kikuletie furaha, kitabu cha furaha. Na akasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na atakayeupa mgongo ukumbusho ambao ndio Qur'ani yenyewe katika majina yake adh-dhikr, inna nahnu nazzalna adh-dhikr wa inna lahu lahafidhun. Kwa hiyo katika majina yake ni dhikri. Sasa Allah akwambia hiyo dhikri ukiipa mgongo basi utakuwa wewe umekataa Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Sasa onja dhiki kwa kukataa la raiba fihi. Allah anatuambia inna hadha alqur'ana, ukweli na uhalisia wa Qur'ani hii, kama kweli utaiamini kwamba haina shaka ndani yake, basi uhalisia wake, ukweli wake, kazi yake, inna hadha alqur'ana, hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, inaongoza katika yaliyo ya sawa kabisa, katika yaliyonyooka. Ina maana itakuongoza katika pale ambapo, ndio maana Qur'ani yenyewe inakwambia hivi, lakini sharti ili upokee hii aya ambayo nitakayosoma ukumbuke kwamba la raiba fihi. Yatuambia hivi, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Hii ndio njia yangu iliyonyooka. Kule mwanzo kabisa katika ukurasa wa mwanzo mara 17 kila siku unamwomba Allah jalla jalaluhu na unasema ihdina siratal mustaqim. Sasa hiyo njia iliyonyoka ipo humu, nakwambia hivi, wa anna hadha sirati mustaqiman, hiyo ndiyo njia yangu iliyonyoka, basi ifateni, msifate njia nyingine ambazo sio hizi, ikakutengeni mbali na njia ya Qur'ani tukufu. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا, na inawabashiria waumini ambao wanatenda mema ya kwamba watapata ujira mkubwa kabisa. Msalieni Mtume. Kwa hivyo kwanza kabisa lazima ujue nani aliyesema na uheshimu yale aliyoyasema ili yakufae katika maisha yako, wa illa fala. An tataamala ma'a ad-din wa ma'a al-Qur'ana wa ma'a al-Qur'ana wa ma'a an-nusus wal ahadith as-sihah ala sahibiha أفضل الصلاة أتم التسليم على أنه لا ريب فيه ولا ريب فيها. هكذا يتعايش ويتعامل ويتفاعل المؤمن مع ربه سبحانه وتعالى ومع كتابه. hivi ndivyo muumini anaishi na Qur'ani na sunna iliyothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, التي لا غبار عليها ولا حواليها ولا فيها. hadithi zisizokuwa na vumbi, hadithi sahihi ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana amiliana nazo min mabda annaha kulluha la raiba fiha, haina shaka. Ndio maana sisi kama ni Waislamu tuna haja kubwa kama ni Waislamu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo, sababu ya udhaifu ambao tulionao leo, mpaka maadui zetu wakatuona sisi ni kama vile tisho naigeuza juu chini chini juu, ni kwa sababu bado hatujaipokea Qur'ani kwa dhati kabisa katika nyoyo zetu. Bado tunaona kanuni za kibinadamu
ni superior, ni zina nguvu zaidi na za juu zaidi kuliko kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hata unaposimama katika sala tu kwa mfano na ukasema ihdina siratal mustaqim au iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiyo tunaye kuabudu na wewe tu ndiyo tunaye kutegemea, ndiyo sio? Walakinna baada dhalika, baada kusali tu, usione ajabu huyu aliyenena maneno haya mbele ya Allah jalla jalaluhu akamwambia wewe tu ndiyo tunayekuabudia na wewe tu ndiyo tunayekutegemea, akaenda kumtegemea mwingine baada ya Allah baada ya sala. فأشرك مع الله سبحانه وتعالى من خلقه الكثير, akamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada. Kwa hivyo anakuwa ni muongo wakati anamwambia Allah jalla jalaluhu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sio mkweli. Angekuwa kweli anatafaal na Qur'ani ala asasi la raiba fihi, basi kweli angemtegemea Allah na akatawakkal kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ichukua hadithi kwa katika mumtalaq misingi ya la raiba fihi, kwa sababu Mtume atambia taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, nimekuachieni mawili kama mtashikamana nayo madhubuti imara hamtopotea kamwe, kitabu Allah wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna yangu iliyokuwa sahihi. Sasa sunna inatuambia hivi, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, ingelikuwa nyie kweli mnamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo kama anavyostahili kutegemewa, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angekuruzukuni nyie kama vile anavyoruzuku ndege. Taghdu khimasan, anatoka pasubuhi tumbo tupu, hana kazi wala bazi, hana chakula, hana ATM machine, hana visa card, hana. Wataghdu bitanan au taruhu bitan, anarudi kwa tumbo limejaa ya kumshibisha yeye na vifaranga vyake, anashiba yeye na vifaranga vyake. Kwa nini? Tawakkal ala Allah yaqinan, kwa yaqini isiyokuwa na shaka ndani yake. Walakinna عندما نمر على بعض آيات كتاب الله وتقول لنا وتوكل على الحي الذي لا يموت, namtegemea yule aliyo hai, unaenda kutegemea wanaokufa kuliko aliyo hai. Alhayyul qayyum, tena msimamizi wa mambo, anaisimamia mambo yako yote. Alladhi yusayyiruna fil barri wal bahr, anatuendesha bara na baharini. Sisi waislamu wa leo, kama ni waislamu, tuna haja kubwa kabisa kupatana na baadhi ya aya katika kitabu cha Allah, kwa sababu ni kana kwamba tumehasimiana nazo, na hizo aya hofu kubwa ya kwamba zisije siku ya kiyama tukhasimuna amama Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu katika hadithi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliposema la tazulu qadam ibn adam ay min ardi hisab hatta yus'al, hautotoka mguu wa mwanadamu katika ardhi hisabu mpaka ulizwe katika maswali ambayo atakaulizwa, wa madha amila bima alim, wa an ilmihi, kuhusu ilmu uliyoipata ulifanya kazi gani, uliilalia au ulikuacha utaharuki katika taa na ikuacha ukatazike katika makatazo. Sasa Qur'ani leo ipo dhahir shair, tunapitia aya usiku na mchana, na kana kwamba tunaivuka tunapoiona, kama haituhusu sisi
inahusu wengine ambao sio sisi. Na huo ndio mtindo wa baadhi yetu tunapopitia aya ambazo zinahusu madhambi yetu ya moja kwa moja. Kwa mfano mzinifu anasema nitasoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani, Qur'ani yote, anapopitia wala anailainisha kidogo. Dhambi la moja kwa moja, kile kimada ambacho amekipalikizo mwezi mzima utaona siku ya Idi, inna lillahi, kile kimada alichokipalikizo siku 30, yani mpaka uandame, muandamo wa kuacha uzinifu na muandamo wa kunini kuanza upya, sio muandamo wa Idi wala Ramadhani. Sasa aya ambayo inatugusa kwa uchungu mkubwa kabisa, nazungumza haya maneno uliokuwa katika nafsi yangu, aya ambayo inasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Swali nauliza, leo tulipokutana hapa, kila mmoja ikamkumbatia mwenzake, kila mmoja ikamfurahia mwenzake, kila mmoja ikamuonesha upendo mkubwa kabisa mwenzake, unajua huu ndio nini? Islam. Huu ndio tafsiri ya aya hii. Hii tafsiri ya kimatendo, kwa vitendo tumeonesha upendo. Swali la pili, ingelikuwa waislamu wote tupo katika hali kama tuliyoshuhudia katika msikiti huu, leo makafiri wangetuweza? Turudi tena. Alif lam mim dhalika alkitabu la, nataka kusikia waislamu wote, la haina shaka. Sawa? Aya sasa, aya hii ninayosoma sasa hivi tunaisoma ikiwa haina shaka. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamaneni wote na dini ya Mwenyezi Mungu na kamba ya Mwenyezi Mungu, wala msifarakane wala msifarikiane, msiwe makundi kwa makundi, huyu anasema mimi kadha, wale kadha, mimi kadha, huyu kadha, wewe kadha, wala tafarraqu. Unakumbuka niliposoma aya sema Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, tukikataa hii na kuja wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tukikataa wa'tasimu bihablillahi jami'an, tutaonja nini? Soma aya ya baada ya aya hii. Allah mtukufu anasema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Angalia, tumekataa wa'tasimu sasa tuonje hili wala takunu kalladhina tafarraqu, kule natuambia nini? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Huku chini natuambia nini? Wala takunu kalladhina tafarraqu, wala takunu kalladhina, kule tafarraqu wa huku tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat wa ulaika lahum adhabun adhim, hawa watapata adhabu adhim, adhabu kubwa. Swali ya Uislamu, kwenu wa kweli pamoja na nafsi zenu, hii hali tulionao leo, Sheikh wangu Nasr Al-Jabiri na mashekha wote, hali hii tulionao leo inaridhisha? Nataka jibu. Inaridhisha? Mitafaruku tulionao inaturidhisha? Upendo huu tuliona ni mzuri au sio mzuri? Je, waislamu leo tuko na umoja wetu kama inavyotaka wa'tasimu, tutakuwa wapi? Tutakuwa mbali sana. Sasa aya hii, akhafu an tukhasima amama Allah yawm al-qiyamah, aqra'tumuha am la? Mlipitia au mkuisoma? Nauliza Waislamu, aya hii mnaisoma na mnasomewa au hapana? Mnaisikiliza kwa maimamu wetu msikilizi? Lakini kwa nini mnaivuka? Kwa nini mnaikataa? Kwa nini tusiwe tunaisoma ikiwa kwamba ina la raiba fihi ndani yake, ili tuweze kufika katika umoja ambao wameuweza wengine ambao sio sisi kutufikisha katika hali hii tulionayo.
Hii ni ujumbe utokayo ndani ya moyo wa moyo wangu. Ikiwa katikati ya moyo wangu kuna moyo mwingine, basi ni ujumbe ametoka ndani ya moyo wangu kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni qad ballaght, Allahumma bashhad. Ama kuhusu sisi kama ni Waislamu, maisha, kwa nini tusumbuke na sisi tunayo la raiba fihi? Kwa nini? Allah mtukufu anapotuambia tunapopitia mitihani mbalimbali katika maisha yetu, ujue yakini kwamba kuna aya inakwambia wewe hautosalimika na mitihani. Ili uweze kutulia na utulize wenzako katika maisha yako, lazima ufanye urafiki na aya ambayo inayosema wala nabluwannakum. Turudi katika la raiba fihi katika aya hii. Hii aya haina shaka kama zote. Wala nabluwannakum, uhakika wa mambo, ukweli wa jambo ni kwamba tutakupeni mitihani. Swali wa Islam, nani aliyesema? Allah. Sasa waman asdaqu min Allahi qila, ni nani mkweli zaidi Allah katika kunena? Nani? Hakuna. Sasa anakuambia bila shaka. Sheikh Naso, hii lamu hapa ita lam nini? Lam taukid. Haina shaka. Haiwezekani wewe, kwa maana nyingine, haiwezekani wewe uishi bila mitihani. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wal-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anf wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Aya hii mna habari kwamba tumeiona yote kuanzia mwanzo hadi mwisho, tumeiona Gaza, ikiwa ni vitendo vyenye kuonekana, na sio mada yangu. Aya hii tumeiona Gaza, tumeiona kuanzia herufi yake mwanzo mpaka mwisho. Sasa Allah mtukufu akwambia bila shaka wewe utapata mitihani, hofu, njaa, kufiwa, kupoteza mali, kupungukiwa mali. Yote hii mitihani ambayo Allah utapitia. Hawakusalimika mitume, itakuwa wewe nani wewe mpaka usipate mitihani? Hakusalimika kiumbe bora kwa Allah, Mtume Muhammadin, wewe nani? Sasa lakini vipi utaamiliana na mitihani hii? Vipi uishi nayo kwa mujibu wa la raiba fihi, kwa mujibu wa lile ambalo halina shaka? Vipi uishi na mitihani? Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil. Sema hakitotupata isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuandikia. Tena akaongeza Allah jalla jalaluhu, unaona kwamba hakuna mwenye mtihani kama mimi. Msimamisho wa karibu yako tu, akwambia hivi, nikupe maisha yangu dakika moja, maisha yangu nikupe dakika moja, utamwambia kaa nayo, nitakaa nayo, hata nitakulipa, lakini kaa nayo. Msimamisho wa karibu yako tu, utamwambia kaa nayo, tena kaa nayo. Hata ukimwona afurahi mashallah mashallah, hata kwambia kaa nayo. Wewe unafikia unaocheka cheka wengine na mtihani huko ndani huko, Ministry of Interior. Naijua ile ministry ile, Ministry of Interior, mnaifahamu? Wizara ya Dakhilia tunaita sisi, wizara ya mambo ya ndani kule bubu tunasema. Unajua mimi nimezaliwa Sumbawanga lakini nimekuwa Mzanzibari, sijui kwa nini.
Takbir. Nimeambukizwa na Khatma al-Adawi. Uzanzibari unaambukiza kumbe. Sallu ala nabi. Sasa Allah mtukufu ameshakwambia kwamba mitihani utaipitia. Lakini vipi uishi nayo? Kwanza ujue kwamba hayupo aliyesalimika. Hakuwepo wala hayupo wala hatokuwepo atakayesalimika na mitihani. Lakini Allah mtukufu anakuambia wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairul lakum. Na huenda mkachukia jambo kumbe lina khairi nanyi. Wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrul lakum. Na huenda mkapenda jambo, mkapenda kitu, kumbe kitu hicho kina shari nanyi. Akamalizia na kusema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Na nyinyi hamjui. Unapopata jambo lenye kukarahisha, kumbuka lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, utapoa. Kumbuka huenda ninachukia jambo ambalo limenipata, kumbe nina khairi nami. Hii ndio khairi yenyewe, alkhairu fi ikhtiyari Allah. Daiman moyo wako huu pressure mengi haya kwa sababu tumekataa hii. Na papara kule wenzetu wanasema la tatapapar fa inna Allah la yuhibbu almutapappirina. Jamaa zetu la tatapappar fa inna Allah la yuhibbu almutapappirina. Usipapari katika maisha haya. Allah kisha kuwekea njia, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu. Kwa hivyo asante Sheikh, ananichokoza. Sawa. Allah mtukufu, ndugu zangu Waislamu, anapozungumzia masala ya kuishi sisi kama society au kama jamii ili tuweze kujenga mapenzi baina yetu, na anatuambia inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. Shaytani ni adui wa mwanadamu aliyewazi, anaonesha uadui wake wazi kabisa. Na katika uadui wa shaytani mkubwa an yanzagh baina al-ibad, ni kuchochea ugomvi ili makundi yatengane, wanandoa waachane, wapendanao wachukiane. Hii ndio kazi ambayo anaifanya, na kazi yote hii Allah mtukufu anatuambia hivi, falyafu. Turudi katika la raiba fihi. falyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Sameheni. Unakaa katika msala wako, rabbi ighfir li wa tub alayhi, Mola wangu nisamehe na nitubie, lakini umekhasimiana na aqrab an-nas ilayk, la'allaha ummuk. Huenda kawa huyo ulikhasimiana nani? Mama aliyekuzaa, au ndugu toka nitoke, au baba aliyekuzaa. Huku hautaki kusamehe, una ugomvi wa miaka na miaka, nenda rudi. Umekhasimiana na watu wa karibu, damu yako, labda damu yako, leo miaka. Allah mtukufu anakuambia hivi, falyafu. Umekaa unaomba msamaha, rabbi wewe mwenyewe hausamehi. Vipi unataka usamehewe? Usamehewe na Allah katika wakati tabia kusamehe unayo. falyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Basi sameheni na achilieni mbali. Je, nyie hampendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusameheni?
Nataka nione mikono juu Nani hapendi kusamehewa na Allah? Mikono juu. Ndio mambo yalivyo. Hakuna aliyeinua mkono. Sasa kama unapenda kusamehewa na Allah, nenda katika la raiba fihi, aya hii kuguse. Haina shaka kama utasamehewa na Allah kama nini? Wewe utakuwa mwenye kusamehewa. Dakika 8. Na malizia dakika 8 zilizobaki. Kwa sababu tumekwenda katika Qur'an, tumesema mtume akasema ana mangapi? Qur'ani na Sunna. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi hii ni muongozo wa maisha ili wewe usisumbuke, uishi bardan wa salaman, uishi bardan wa salaman. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimwambia Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anamwambia ya bunay au ya ghulam, ewe mvulana, inni uallimuka kalimat, ewe mvulana, hakika yangu mimi. Nani mimi? Sasa ndio muhimu hapa, ndio muhimu hapa. Twende katika la raiba fihi. هذا الناطق هو الذي قال الله عنه ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. إذن المعلم لا ريب فيه. المعلم mwalimu mwenyewe hana shaka, kwa sababu hatamki kwa matamanio nafsi yake. In huwa illa wahy, anatamka yale ambayo Allah anamtamkisha. Sallu ala Muhammad. Inni uallimuka kalimat ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Hifadhi mipaka ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea, basi naye atakuhifadhi. Unaweza kuuliza swali, Sheikh, mimi siku moja nimesikia moja katika maimamu, makhatibu, mamuhadhiri wametupa hadithi ya fadhila za salati al-fajr. Wanasema mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, man salla al-fajr fi jamaa fahuwa fi dhimmati Allah, atakayesali sala ya jamaa, sala al-fajr jamaa msikitini pamoja na madume, fahuwa, atakuwa katika dhimma, katika himaya, ulinzi wa nani? Wal-Qahhar jalla jalalu. Sawa? Haya, umesali al-fajiri, umetoka huyo, unatoka Coventry unakwenda wapi? Leeds. Kule Leeds kule ukitaka kupiga picha hawasemi cheese, wanakwambia Leeds, afu anapiga picha. Sawa? Ndio tabia yao hawa hapa, ulizeni. Sasa umetoka na gari yako huyo Coventry, unafika sijui wapi, mara unapigwa na unagongwa nyuma. Ile hadithi ile walakin mimi nimesali alfajiri, afu sasa nimegongwa mimi. Hii hifadhi Allah iko wapi? Umegeuza uso wako nyuma hivi, unamfyonza yule aliyekugonga, unarudisha macho yako, train inapita, train imepita. Ina maana wewe ungesonga mbele kidogo ungefanya nini? Sio mnafahamu Umegonga nyuma, ukageuka hivi, ukafyonza, unarudisha macho, train imepita. Nauliza swali, hiyo ni moja miongoni mwa aina fulani za hifadhi ya Allah au sio? Naam. Usitake hifadhi ya Allah ije kama yani imeshonwa sawa sawa na makasi vipimo vya kanzu yako. Kwa sababu ukifunguliwa ghaibu wewe hautakubali isipokuwa yale Allah aliyotaka juu yako. Hifadhi ya Allah inakuja kwa vile anavyotaka yeye. Hapo nauliza swali, kakuhifadhi au hajakuhifadhi? Sala alfajiri imefanya kazi, haijafanya kazi? Fakubwa hapo. Ihfadhillah yahfadhka, ihfadhillah tajidhu tujahak. Hifadhi mipaka yake, usiasi. Anasema Fudail ibn Iyad, atwa an-nas hum ashaddu makhafatan min Allah
Watu ambao ni watiifu kuliko wote ni wale ambao ni wenye kumhofu Allah zaidi. Na mkuta kisogelea maasi au kitu kama hivi, anarudi anatafuta taa. Atwa an-nas lillahi ta'ala ashadduhum bughdan limaasiyatihi. Hivi ndio alivyosema. Atwa an-nas lillahi ta'ala ashadduhum bughdan limaasiyatihi. Watu ambao wenye kumtii Mwenyezi Mungu kuliko wote ni wale ambao wenye kuhofu kumuasi zaidi ya wengine. Sasa ukiwa katika hali ya kumhofu Allah jalla jalaluhu, idha tajidhu tujahak, utamkuta yupo sambamba nawe katika mambo yako, na mambo yanakwenda sahala tu. Na hata kama utaona kama mambo yako siku ya leo hayaendi sawa, kesho yatakuwa sawa. Muislamu anaishi hivi. Muislamu anaishi hivi. Allah mtukufu asema fama dhannukum bi rabbil alamin. Ni dhana ipi ambayo mnafanya Mola wenu? Ihfazillah yahfazka. Ihfazillah tajidhu tujahak. Idha sa'alta fas'alillah. Pindi utapofikiria kumuomba au kuomba, basi kwanza wa awali wa kumfikiria kumuomba mfikirie nani? Allah al-Qarib. Amman wa idha ista'anta fasta'in billah. Ukitafuta msaada utafute kwa nani kwanza? Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at 'ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Ujue kwamba umma mzima ukafanya mikataba na mikutano na wakapanga pangurua ili kunufaisha na chochote, hawatakunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia. Walau annahum ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Hata wakifanya mikataba pangurua mikutano na nini ili wakudhuru kwa chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu hajakuandikia kikudhuru, hawatokudhuru kamwe. Akiishi Muislam akiwa anapitia aya katika kitabu cha Allah na hadithi kama hizi ziwepo kama ni vitendo katika maisha yake, basi bila shaka nahisi ataishi katika taha, hatoishi katika dhiki. Wallahi tallahi, izingatieni Qur'an, isomeni Qur'ani. Leo hawezi kundanganya mmoja akasema mimi shekhe sijui maana ya Qur'ani. Qur'ani una clip, una application kama 70,000 katika simu yako ya hili na lili na hili. Mbona hauna application moja ya tafsiri ya Kiswahili ya Qur'ani upate kujua Mola wako anakuambia nini? Hakuna hoja kusema leo siwezi kusoma, sijui maana ya aya. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Mada ni refu lakini nafikiri qalla wa dalla insha Allah ta'ala. Nafikiri sasa hivi tayari. وصلى الله وسلم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا وفقهنا في الدين. كونوا كم كونوا. يا شكرا شيخ راشد mada yako nzuri, lakini tulitamani uendelee tena ziara, lakini wakati hauturuhusu inshallah. Sasa hivi tunakwenda kumpisha Sheikh Khalfan naye kwa dakika kama 40 hivi inshallah. Sheikh Khalfan, tafadhali. Anza tena.